unakimbia wakule watu kupiga mawe. Kulingana na sheria ya Musa, kukiua mtu lazima upigwe mawe mpaka ufe. Sema amina. Sema amina. Ujeze wako, hata kama angekuwa ni mtoto wako, uwe wa kwanza kubeba jiwe umpige mtoto wako, alafu wengine wote wamwangukie. Ndipo atakapoondoa dhambi katika Israeli, maana amefanya dhambi akiwa kusudia. Sasa Mungu akatengeneza, akaambia Musa atengeneze miji mitatu, miji sita. Ile miji sita mtu akiua bila kusudia, ada yoyote ile amefanya bila kusudia, alikuwa na jisefu kwa ile mji. Tunaweza kufananisha ule mji na Yesu. Sema amina. Si useme amen. Yesu, makofi mazuri na maelewa. Kwa hiyo akikimbia kule hawezi akapigwa mawe, hawezi akauliwa. Lakini kama amefanya dhambi ya kusudia, arusi hata kuvuka ingie kwenye ule mji, atapigwa kwa sababu amefanya akiwa anajua. Sasa kitabu cha chapter hiyo 10:28 nasema mtu aliyeivunja sheria ya Musa kwa makusudi ufa, kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakishapa ushahidi anapigwa mawe mpaka anakufa. Nasema mwaonaje, haikupasa adhabu kubwa zaidi? Kile kitu Mungu alichokifanya, Mungu hakutumii mtu wewe tena kuadhibu mwenzako, maana watu wote walionekana wametenda dhambi, hakuna mtu ana haki ya kuhukumu mwenzake. Kwa hiyo Mungu akajitwalia ile hukumu yeye mwenyewe, maana yeye pekee yake ndiye mwenye haki. Kwa maana tunakuta katika maombi ya Daudi anasema, sina haki isipokuwa ile inatoka kwenye kiti chako cha enzi. Hapa tulipo hapa kuna mtu mwenye haki hata mmoja. Usije ukajisafi yake hata siku moja. Hata ukiona mtu amekupatia magorofa, akupatia magari kwa fili, ukaanza kusema ni kwa sababu ya fungu lake la 10. Ndio maana wakati vile unaona ukisha usipoa kile akiruhusu matatizo yatokea, unaanza kwa kumwambia Mungu, unajua nitapata fungu la 10, kama utanisikia. Mungu haitaki afanye kitu kwako kwa sababu ya kile unachokifanya. Ni neema, ni upendeleo tu. Sema amina. Sasa tunamwambia Mungu hatukustahili, lakini umetustahilisha pale ambapo hatukustahili. Kwa hiyo hata wewe unahesabiwa haki bure kwa njia ya imani kwa kumwamini Kristo. Sema amen. Pige Yesu makofi mazuri na mtakatifu. Sasa Wakristo wengi wamezoeshwa ama juu, na ndio maana nakuambia siku zote, that's why Wakristo wengi wanapitia shida kuliko mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa sababu yule hajui Mungu, Mungu anamhesabu huyu haelewi hata anachokifanya, hata kama atadhibiwa, lakini si kama wewe. Ndio maana akija kwa Yesu anasamehewa basi. Mungu anarudiko angalia tena. Kitabu kile cha Isaia, ile sura ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 43:25. Mungu anasema kwamba yeye anayesamehe dhambi zake, anayesamehe dhambi zake kwa ajili yake mwenyewe. Hapa anasema Bwana sitazikumbuka tena. Ndio maana mtu anapokuja kwa Yesu, Mungu anamsamehe, anavuka kama malaika. Ndio anaanza kupata relationship na Mungu. Anaweza kuongea na Mungu. Anaweza kumwomba kasikia, anaweza kumwita kaitika, anaweza kutafuta kumwona, kwa sababu kuna mahusiano sasa kwa kusamehewa bure kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri kwa maendeleo. Sasa unakuta Wakristo wanapitia shida nyingi kwa sababu wanafanya vitu kwa makusudi. Ndio maana sasa shaka mtu anaombewa na wachungaji wengi hapoli, mpaka anajiuliza mimi nimeokoka miaka yote kama nifuka, lakini anasahau kuna dada alifanya kwa kanisani. Kuna mimba alitoa akiwa church. Anasahau kuna uzito alifanya akiwa church. Anasahau kuna mambo alifanya akiwa kanisani na akafanya makusudi na akawa na chuo. Anadhani tu utaenda kusema Mungu nisamee. Kuna mtu mmoja nilisikia akiomba maombi ya ndani sana. Na kile tukikutana nani kwa naomba ya maombi. Baba, tunaomba tusamee zile dhambi za kujua na za kutokujua. Dhambi za kujua zitujue wapi? Wacha ujinga. Kuna kila siku dhambi za kujua, dhambi za kujua. Mungu afanye hivyo. Mungu sio mtoto. Sema amina. Uwezi kwenda kuzini, unaanza baba kisaidia na kujua. Unarudi tena kwa mzinzi wa kufanya uzinzi wako. Baba, naomba Mungu sio aina hiyo. Mungu ni mkali kuliko unavyofikiri. Sema amina. Hizi hospitali zote naona ni kwa ajili ya sala yake. Hizi jela zote nazoona ni kwa ajili ya sala yake. Hizi punishment zote. Ndio maana Kristo yoyote ambaye hajazaliwa mara ya pili ako chini ya punishment. Kitabu kile cha John chapter 3:18 inasema mtu akishamwamini Kristo hahukumiwi. Lakini yule ambaye hajamwamini tayari amekwisha hukumiwa. Laana ni nini? Laana ni hukumu. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha, anakuokoa. Ndio maana yakuokoka, unatoka kwenye hukumu. Yaani wewe umeskip. Basi inashangaza unasema nimeokoka na hakuna different. Hakuna mabadiliko, wokovu wako ni wa kazi gani? Ukiokoka lazima kwenda different. Ndani yako lazima kujulikane kabisa kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna vitu vitafuata familia yako zitakufuata. Kuna vitu vitafuata dunia kwamba vitaingia. Maana ile ni ahadi ya Mungu.
amesema kwenye kitabu cha Isaia 61, roho ya Bwana iko juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao, vipofu wapate kuona, kiwete anachechemea aweze kusimama na kutembea. Maana yake ni mateso ambayo alikuwa anatesa, maana ilikuwa ni punishment. Tukishasamehewa, punishment inaondoka, unakuwa mtu huru ndani ya Kristo Yesu, unaanza maisha mapya ya kuishi katika Kristo Yesu. Tuseme amen. Pige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Siku moja Yesu akakemea wanafunzi wake. Sijui ni wanafunzi ama ni watu gani. Kitabu cha Luka chapter 6 verse 46. Yesu alikemea chapter 6 verse 46. Luka 6:46. Maana kuna watu wanasema kwamba Yesu ni Bwana. Kusema Yesu ni Bwana, everyone can say it. Everyone can say it. Maana tunasema tu Yesu ni Bwana. Hata shetani anaweza kusema Yesu ni Bwana. Soma pastor. Nitasoma kama nilivyoandikwa. Luka 6:46. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Walakini ameyatendi nisemayo. Lakini ameyatendi nisemayo. Kila mtu ajaye kwangu. Kila mtu ajaye kwangu. Na kuyasikia maneno yangu. Na kuyasikia maneno yangu. Na kuyatenda. Na kuyatenda. Itawaonesha mfano wangu. Achia tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Na myafanye yale ambayo nayatenda. That's why punishment itakuwa kubwa zaidi. Nimesema kwamba yule ambaye anajua hiki, anajua sheria na haite, adhabu itakuwa kubwa zaidi. Wakati unacheza mwalimu kama haya, asante Joshua. Maana adhabu yako inakuwa kubwa kwa sababu you know what you are doing. Unajua kabisa kwamba uzinzi ni dhambi. Na unaenda unatoa, unafanya uzinzi wako kule, wanakuteka kanisani. Na mpaka imekuzuia. Leo tuko na watumishi wana mipango ya kando. Leo tuko na watumishi kanisani wanatoa mimba. Mtu anatoa mimba anakuja kanisani kwa kuabudu. Ni kiongozi wa ibada anayetoa mimba. Mtu ambaye anafanya dhambi yote ila anajisikia kuifanya anaje kabisa. It is very dangerous for you. Kwa hiyo hata tusome kitabu cha Hebrews chapter 10:26. Hebu sikie maneno haya. Yatakusaidia. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema ni kitabu cha na utaendelea kutafikia kujoshi. Hebu soma kwanza kitabu cha Timotheo wa kwanza. Ni chapter 2 ama chapter 3. Verse 20. Nasema kila alitajia jina la Bwana awache uovu. Hebu soma tusikie. Mtu ambaye anasomaje Biblia hata asipojua mstari, kuna mali na kile maki yake inamletea. Mwana mchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo ile ya pili. Bwana asifiwe. Sura ya pili mstari wa 20, I think ilikuwa tu ile nimesema, sura ya 19 nasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama kwenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na kama dalili ya Bwana na acha huo. Hiyo unajua, kwa hiyo watu siku hizo wapendaji kuja kanisani bali wanafundishwa kweli, wanapenda tu kuambiwa bali kwa kupokea kujiza kwa kwenda ngapo kwa kupata magari, kwa sababu hapo huwezi sikia wakikwambia ukweli huu. Yaani wewe uko pale unatoa sadaka zako, unashuhudia wewe ndo magari, lakini wewe mwanje mwana jehana atabiri kwa siku chui. Inawezekana kuna muujiza umefanyika kwa ni baada ya shetani amepewa neema, anani amepewa ruhusa ya kufanya muujiza. Kama Mungu asingekuwa amempa hiyo ruhusa, alikuwa amemnyang'anya hiyo nguvu. Maana kila kitu kilichoko duniani kimetoka kwa Mungu. Sema amen. Kitabu cha Yohana cha 5 nasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, na hapo na yeye ndiye alikuwa kwa Mungu, na yeye ndiye alikuwa Mungu, na kwa sababu yeye hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo nguvu yote unayoona, yeye ni mganga, yeye ni mchawi, yeye ni shetani, zote zimetoka wapi? Kwa Mungu. Mungu akizuia sifanye kazi, asikizuia. Bwana asifiwe. Amen. Ndiye Yesu, makofi mazuri kama unaelewa. Hayo makofi yako ni yako, yako sister yako ndani ya. Nasema ndiye Yesu makofi mazuri. Anasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Sasa watu wengi hawataki hicho. Wanataka tu kile kazana na kaka wao, wanataka kusikia neno la kufarijiwa. Wacha nikwambie, hakuna neno litakufariji. Kufarijika ni kutendeka kwa njia za Mungu. Kwa sababu unapotendea kwa njia za Mungu automatically mbingu zinakufariji. Si useme amen? Kwa sababu kama Mungu alisema utakuwa na afya, ukitendeka katika njia zake afya inakuja. Kama alisema hakutakuwa na leta, hakutakuwepo. Kama alisema utakufa utaishi miaka mingi, utaishi. Maana automatically, kama anasema kwamba utaishi na mke wako kamwani, maana yake hakutakuwa na divorce. Automatically, no divorce. Kwa mtu aliyeokoka, ninakwambia 100%, 100%, 100%, hakuna divorce kwa mtu aliyeokoka. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu inaishi ndani yake, inamsaidia kushinda challenge zote.
Tuseme amen. Lakini tunafanya tunapona divorce kwa watu waliokoka. They pretenders, ni pretenders waliokoka. Lakini ndani ya moyo wao ukweli alio. Hata hapa wako watu ambao wanasema Yesu ni Bwana, unaona mabili wameshake, wamevaa nguo refu, wako vizuri, wamejipaka mafuta, wanainua mikono yao, wanaenda kwa lugha, lakini mbingu inayozungumza juu yao ni ile ya shetani. Sema amina. Soma tu kitabu cha Hebrewi. Nataka nikusaidie kitu. Nitasoma Ibrania 10:26. 10:26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi. Maana tukifanya dhambi kusudi. Baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Haibaki tena dhambi kwa ajili ya dhambi. Hakuna baada ya kupata ule ujuzi wa neno. Baada ya kuelewa ile mapenzi ya Mungu. Alafu akitenda dhambi, asitarajie kwa sadaka nyingine tena, itatolewa kwa ajili ya dhambi yake. Lakini atazamia hukumu. Sisema amen. Amen. Inachua ni ngumu kwako. Lakini ndivyo hivi. Nikupe siri mpendwa. Ukitaka kushinda dhambi, usijaribu kukataa kutenda dhambi kwa kutumia nguvu za mwili wako. Ruhusu Roho Mtakatifu mwenye kutoa yako pia na nguvu kwa kumpaka kuamini. Kwa sababu kile kinafanya mtu asitende dhambi ni imani. Kumbuka Biblia inasema kwamba hatuendi mbinguni kwa matendo. Maana ukijaribu kuacha dhambi unakuta huwezi kuiacha. Ukijaribu kuacha uongo unakuta huwezi kuacha. Maana ni matendo ya mwili. Lakini unapoamini Yesu, ile nguvu ya imani inakuhuisha. Unajikuta automatically ufanye dhambi. Unajikuta automatically ufanye uzinzi. Unajikuta automatically uanze haya mambo tena. Sema amina. Maana unaishi kwa kushinda kwa sababu nguvu ya Mungu ndio inayokusaidia kushinda. That's why kitabu cha John chapter 1 verse 12 inasema watu waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa mapenzi ya Mungu. Maana uwezo wa kufanyika mwana ni nguvu ya Mungu inayokuchange, unakuwa na uzao wa kimungu, yani DNA ya kimungu. Kwa hiyo ile nguvu ya kimungu ndio ikuwezeshayo unajikuta automatically dhambi zinaondoka. Kitakachokusaidia ni kulisoma neno na kuwa mwombaji tena kufunga na kuomba, itakusaidia. Maana katika neno kulijua neno na katika kuomba inampa Roho Mtakatifu, anakuwa activated kwako ili aweze kukusaidia. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu kitabu cha Walawi chapter 36. Mambo ya Walawi 26 chapter verse 3 mpaka 8. Na kisa kusikia. Soma mpaka 8 tena pale sana. Mpendwa, wacha nikwambie tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Just believe it. Usikuje kwa Yesu na mimi. Ruhusu nguvu ya Mungu ikae ndani yako, itakusaidia. Mimi kwa sababu kwa kile naona kwamba ndio nimekaa kwa miaka 24, sijaishi bila baba mke mwingine. Moja simekaa na mtu huyo miaka yote. Hakuja kuona watoto, sio kwa nguvu yangu, kwa nguvu yangu nisingeweza. Ni kwa msaada. Maana Mungu alijua hatuwezi. Ndio maana akamtoa Yesu ili awe akusaidie kushinda. Sema amen. Amen. Ah, sema amen. Amen. Soma mtu wa Mungu. Nitasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3. Anasema ni kama mkienda katika amri zangu. Kama mkienda katika amri zangu. Na kuyashika maagizo yangu. Na kuyashika maagizo yangu. Na kuyafanya. Na kuyafanya. Ndipo nitanyesha mvua zenu. Ndipo nitanyesha mvua zenu. Kwa nyakati zake. Kwa nyakati zake. Na hindi itazaa maongeo yake. Na hindi itazaa. Inchi itazaa maongeo yake. Na miti ya mashambani itazaa matunda. Tena kuvuna na mpaka kwenu kutaendelea. Hata wakati wa kuvuna zabibu. Na kuvuna zabibu kutaendelea. Hata wakati wa kupanda mbegu. Nani mtakula chakula chenu na kushiba. Na kuketi katika nchi yenu salama. Nani tawapa amani katika nchi. Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nani tawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu. Yaani Biblia inasema unapotembea kwenye maagizo, unapokoa isimu wasi. Sababu dhambi ni uasi. Lakini unapokomaa kwenye Mungu, wakati unapoamua kutembea na Mungu, Mungu anakustarehesha. Sema amina. Yaani hata pia kile juu yako hawezi kupiga. Kinachofanya Wakristo leo wana roho. Kinachofanya Wakristo leo ni free pass, wanakuwa na nguvu juu yao. Ni kwa sababu they pretend kwamba wako na Kristo ndani yao, lakini hawana Kristo kweli. Shetani hawezi kuja aone Mungu kwao na aweze kuitetea juu yake. Wewe, hao wanasema sio mimi naishi, bali ni Kristo. Usiruhusu kuishi wewe. Ruhusu wewe Yesu aishi ndani yako. Sema amina. Kuse mwenzako mwambie usiishi wewe. Ruhusu Yesu aishi. Mwambie kubali huu mwili wako ufe, roho yako iuishwe ili uweze kushinda dhambi.
C'est la amina. Dhambi ya makusudi ni mbaya sana. Anamwambia anajua Israeli atakapokuwa kufanya hivyo nitainisha kwa wakati. Yaani unafanya biashara inajipenda, yaani biashara inakuwa na kibali. Kila mtu kifanye kile kinafanikiwa. Sema amina. Sema amen. Amen. Anasema mpaka wanyama wakali nitawakomesha, nitawastarehesha. Haleluya. Kwa maneno mengine anasema, kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba mtatawala malango ya maadui zenu. Yaani mpaka mchai kuangalia nasikia kukufa, maana akitaka kukuloga hawezi, wakitaka kuwaingia wanashindwa wao, kwa sababu ndani yako wana mwana Mungu. Kinachomleta Mungu kwako ni kutembea katika njia zake, lakini kiasi kishakuwa na dhambi, dhambi kishaingia, Mungu ana nafasi juu yako. Si useme amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu, usitamani kwenda kanisani mwambie tupokea, utaenda ng'ambo, utapata gari. No. Kubali kuelewa Mungu. Ukishamuelewa Mungu unatembea kifua mbele. Maana unakuwa mtawala. Kumbuka utawala ulipotea pale Eden. Kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1 mpaka 19. Ukisoma maandiko yatakueleza. Kwa hiyo utawala wa wanadamu ulipotea pale Eden, na ndio tukaishi kwenye laana. Tukaishi tunatawaliwa na mapepo, waganga, wachawi, ukiwaona unaanza kushtuka. But this time tumeshakuwa Yesu maisha yetu, hatuogopi tena. Wala hatuna hofu, tunamiliki. Sema amina. Jana kuna message inaandika kwenye Facebook, nikaambia watu sikilizeni. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni giza nene. Hebu niambie, nikwambie kitu. Kuna watu ambao wamekufa maskini wakifikiri Mungu ndiye alifanya maskini. Kuna watu wamekufa kabla wakati wao wakifikiri Mungu aliwaongoza. Mungu hausiki. Maana katika ulimwengu tunaoishi watu wanafanya kazi kwa nguvu za giza. Ukiangalia mfano, especially kwenda kwa Wahindi utaona. Wahindi mara nyingi na mtu anafanya kazi akiwa kijana mpaka anazeeka. Akitoka huko hana uwezo. Amekufa maskini. You know why? Kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa mtu ambaye anafanya yani, ukifanya kazi kwa mtu ambaye anatumia nguvu za giza, hata alikuwa pesa yake haiwezi kukusaidia. Ukipata mshahara utakumbuka anasa, matatizo yatajitokeza, pesa itaisha. Utafanya kazi kwa mpaka unazeeka ukiwa huko. Mpaka yeye anazeeka na kutaibati kwa mjukuu wake. Kwa sababu gani? Wale wanatumia nguvu za giza. Wanatumia nyota za wafanyakazi wao. Wanatoka fara wafanyakazi wao. Hata ukiwa rafiki wa mtu ambaye anakumika na nguvu za giza, ni hatari kwako, maana ataweza kuchukua nyota yako na kaitumia. Sema amina. Si useme amen. Lakini ukishampa Yesu Kristo maisha yako na ukatembea katika njia zake, hakuna hofu ndani yako. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya uoga, bali roho ya hofu. Kuambiwa na mchungaji naona nyoka kwako, sijui nabii, sijui naona kuna mchai anakuja kuchukua nyoka yako, sijui mwambie niko na Yesu. Tuseme neno. Kile ambacho tunatakiwa kufundishwa si kwa ndio pokea nyota. Si kwa ndio pokea basi ungefaa. No. Unachotakiwa kujua ni namna ya kutembea na Kristo. Maana ukishatembea na Kristo nani anakuja kuipa nyota yako? Ina anaitwa Yesu atua wapi? Anasema kitabu cha Psalms, yaani Zaburi ya 121 from verse 1. Anasema kwamba mimi nitakuwa mlinzi wako. Yeye aliyekuwa msaada kwa Israeli, atakuwa msaada wako, atakulinda wingi yako na utokapo. Anasema jua litakupiga wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Mwezi hautakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakulinda wingi yako na utokapo. Kwa hivyo ukipigwa na adui, elewa ni Mungu hayupo. Sasa nataka. Kitabu cha Walawi 6:15. Wene dhambi inapokaribu watu. Soma mtu wa Mungu. Nitasoma Mambo ya Walawi 26:25. Nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kizazi cha kula. Umesoma Walawi 26:15. Mstari wa kwanza 15. Inasema, nani mkizikataa amri zangu? Nani mkizikataa amri zangu? Na roho yenu ikichukia hukumu zangu. Na roho yenu ikichukia hukumu zangu. Hata ikawa. Kuna watu waliokuambia kukaa hivi mbali, kama kwa mfano ile swala la mavazi basi kitaje kwa wakati. Hawasiki. Unachokifanya ukijua si haki kitakugharimu. Tutaenda kusoma, tutajifunza. Hebu endelea mchungaji. So, ikiwa mtaiki wafanye maagizo yangu. Mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha wili wenu utisho. Nitaamrisha wili wenu utisho. Hata kifua kikuu naoma. Hata kifua kikuu. Sitakaswa roho macho yenu. Na kudhoofisha roho. Kwa hiyo magonjwa ni kwa sababu ya kukiuka maagizo ya Mungu. Na mkumbuke, Mungu analipa kisasi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo kuna kisasi cha Mungu ambacho kimeanza wakati wa Adamu kinaendelea. Na kuna kisasi ambacho kwa kweli kwa itenda, wa baba zetu wa itenda. Dhambi ya kitabu cha Maombolezo sura ya 5:7.
Asema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini sisi tunachukua maovu yao. Lakini anapokuja kwa Kristo atatusamehe. Sema amina. Bwana asifiwe. Amina. Tuendelee basi. Nami nitawatenda jambo hili. Nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho. Hata kikuwa kikuu unaoma, kitakaswa haribu macho yenu na kudhoofisha roho, nani mtapana mbingu yenu bure. Kwa kuwa adui zenu wataliga. Unakuta vitu vinaenda kubadilika, unakuta mtoto wako unakuta unasumbuka. Kwa sababu kuna wengine wanasumbuka si kwa sababu alitenda dhambi, ni Mungu aliruhusu, kwa sababu kuna mapito yanawapitisha ili kuonyesha utukufu wako kwa kwao. Kwa hiyo tuelewe, kuna magrupu tofauti. Sema amina. Sema amina. Usije ukakuta hiyo na vitu hivyo mabaya ndio vifanye. Nadhani hata mzee kwa kuambia ai, tuambie ndio vile tunafanya. Maana kuna mtu wa Mungu alivyo, hawezi kufanya mtu wake hivi. Hii lazima kuna kitu imefanya hayo. Lakini hayo kwa sababu dalili yake na mwaoni alipata jua. Paulo sana kana Mungu alisema msinitabishe. Tetezo wangu yuko hai. Hatuenda sema juu ya nchi atatetea. Kwa hiyo Kristo yule ambaye amepitia jaribu na Mungu aliruhusu atanishika. Likikushinda weka big questions. Susema amen. Pitia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo anasema atakufisha mpaka mazao yenu kila kitu mpaka maadili zako atawaruhusu atakuja juu yako. Tulisoma kitabu cha Mwanzo kati moja cha taasisi kwa maswali. Biblia inasema kwamba wakati Israeli walipokuwa kienda kwa wao waliasi. Waliasi, wamejia Mungu akawatia nguvu. Yaani imani Mungu anatia wachawi nguvu ya kushambulia. Mungu anatia hao ni wamejia wa leo. Anatia mafimasa nguvu ya kutandika. Anatia waganga nguvu. Hao ndio kwa Filisti wa leo. Si sema amen. Anaiona Filisti kadira kama hapa na kuonea nguvu. Kumbe ile wimbi imeruhikia tu si kwamba alipenda kuonea wimbi, lakini Mungu alitaka tu kufikisha uchungu. Mungu alitaka kupeleka kitu pale na kutafuta chombo. Sema nia. Kuna mtu anatafuta hata hana wimbi na wewe, lakini anasikia tu hivi kwa sababu Mungu anataka kutulia saa hiyo. Ile kushambuli. Amoja hicho. Unaweza enda pale kwa kutana na mtu na kuchukia kwa fulani. Ndio kishangaa huko na kuchukia mpaka kwa nini mfanya? Hapo lazima kwa mfano kwa kweli. Yeye ni chombo. Kimebeba kusudi la Mungu. Iwe kwa ubaya ama kwa uzuri. Biblia inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa kila kitu na wakati wake. Aliumba mbaya kwa siku ya mbaya. Suseme amen. Na kudanda ya kusudi kwa pendwa ni mbaya. Hebu soma kitabu cha Yeremia chapter 4. Chapter 6 verse 4. Na dhambi ni maasi. Usiasi Mungu. Usiasi maagizo yake. Kubali tu kutembea na yeye. Kubali tu kuheshimu. Na kitakacho kusaidia si kujifanyia wewe mwenyewe. Si kujilazimisha kufanya kujitesa mwili wako. Ruhusu Mungu akutawale. Mwambie Baba, sasa moyo wangu nimekukabidhi kabisa. Inawezekana kwako kwa Facebook unanitazama. Na wewe pia unakaa umekuwa ukipitia. Ni wakati wako wa kubadilika. Inawezekana kama mambo unayapitia kwa sababu ya madhara unayofanya kwa kusudi. Kwa hiyo lazima pia na wewe uchangalie. Hebu soma tusikie. Soma kama ilivyoandikwa. Waebrania 6 mstari wa 4. Inasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kuvana washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo wakaanguka baada yao, haiwezekani kuwafanya upya hata wakati huo. Hiyo watu tusomeaga wa jamaa wanapenda pesa yako, hawatapenda na kupenda sana, niamini hivyo. Hata nikiwa mkali nipende tu kwa sababu nakutaka kusaidie tuende mbinguni. Nani maombi yangu nisikupoteze. Tufike wote kwa Yesu. Sema amina. Niambia Mungu hata nikitoka hii dunia, hii ministry yako au hiyo leader aisaidie. Ifike kule ambapo Mungu alikusudia. Tuseme amen. Bali mimi naendelea kunisisitiza zianisho na watu na zikawa za moto kwa ibada kwenye maono kufa zikaandika. Niambia Mungu sisi kwangu. Nikikufa mimi leo nyanyo wengine watakuwa simamia kazi yako vema. Sema amina. Ndereto. Azima kutia dhambi kusudi haiwezekani. Hebu rudia tena. Nitasoma tena. Waebrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni, na kuota kipawa cha mbinguni na na kupata washirika wa Roho Mtakatifu na kuliona neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakadumu.
Sasa nitaulize, basi atasema. Ni nini anasema? Wewe unasema mambo ya kisomo. Kuhani kabisa. Fungu la pili yetu. Sadaka hiyo mama vile kwa uzuri. Hiyo nikifika hapo na ruka hiyo sasa napata sababu ile nyingine. Maana ni pesa yangu, lakini mimi pesa yangu ni Mungu. Hiyo ndio mimi na I have with this. Pesa yangu ni Mungu. Haleluya. Utajiri wako ni nani? Ni Mungu. Watoto wako ni nani? Sema amina. Mke wako ni nani? Yaani yeye ndio kila kitu kwao. Sema amina. Kwa hiyo ukiangalia mke wako unajua Mungu yuko hapo. Ukiangalia mtoto wako unajua Mungu yuko hapo. Nikiangalia kwa kuna mtu anataka kusimama aseme kama sio mimi basi usingefika hapo. Oh no. Na kama kuna kitu kifanya ni Mungu alimtokea si wewe. Maana hata hicho kilicho si cha kwako. Hata wewe ni mali ya Mungu. Si useme amen. Bwana asifiwe. Na utakumbuka hata ulichofanya kwa moyo Mungu alikulipa. Kwa hiyo mimi hakuna mali madai yangu. Sema tena. Bwana asifiwe. Asema haiwezekani kuwafanya upya hata wao. Kitubu maana ulifundisha mwana wa Mungu. Hebu rudia hapo ili endelee kuna mali umeacha. Bwana ufundisha mwana wa Mungu kwa nini? Hawezi kuwafanya upya hata wakatubu. Kwa kuwa anasulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri. Kwa dhahiri. Kwa dhahiri. Sikiliza. Kwa hiyo ni hivyo. Bwana kusulubisha alafu. Yaani unakuta Mungu akusaidie wewe. Mungu akusaidie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kristo kabado Kristo wako. Tama kwa tamani kwa kusoma tena. Tamani kujifunza Biblia. Hebu kila mtu aende ndani yake tu. Na kama wewe unajua na Biblia mapatano leo. Ina Biblia yako tu. Eka hiyo kabisa. Jirani yako ana Biblia yake yote. Panga leo. Wale wawili pale wana Biblia. Watatu. Na kuna mmoja anataka kufanya nini? I don't know this. Leo ni wasamehe, lakini sasa kuja na Biblia. Sema amina. Nafanya hiyo kusaidia. Mambo yako unasaidiwa. Unajua usipobeba Biblia utabaki kama ng'ombe. Ndio unasikia kwa nguvu kuosha matakona na oshi. Unasikia kwa unajua pasta anaongea kwenye maji analisha watu ndio upaka kwa kunywa. Kwa sababu ya uchika uliyo kwa kichwa cha mtu. Mkristo kamili anasema abebe Bible. Akiulizwa habari za Yesu hata kama hajaibeba hii Biblia kwa kichwa chake, ana uwezo wa kujibu maana ile neno ile kwa ndani yake. Tuseme amen. Wapendwa, unibebe tu. Sasa hiyo kibebe mtu nikikuwa mkali sana, nikimnyaga hata elfu ambaye pasa hiyo kwa ajili yeye umekuwa mkali kwa sasa hivi. Sema amen. Nikimnyaga hata elfu zaidi. Baya kutumagaki. Mimi tayari kwa ajili ya bora kutumia. Sema amen. Sema amen. Ninasema na watu ni nani? Dhambi ni kila tendo lisilo haki. Namba 2. Dhambi ni kila tendo lisilo haki. Kitabu cha Yohana wa kwanza. First John chapter 5 verse 17. Kila tendo lisilokuwa la haki ni dhambi. Dhambi ni kushipata kipatia mtu kazi. Na unamlipa mshahara unajua kazi zile anafanya ni nyingi zaidi. Na zinamtesa na unamlipa mshahara mdogo. Ni dhambi. Nitakufundisha soma kwa sikio. Soma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:17. Nasema nini? Kila lisilo haki, kila lisilo haki ni dhambi. Ni dhambi. Na dhambi hiko isiyo ya mauti. Na dhambi hiko isiyo kuwa ya mauti. Sema amina. Amen. Biblia inasema hiko dhambi isiyo kuwa ya nini? Ya mauti. Maana ya dhambi ya mauti ni ile ambayo unafanya ukitenda kwa makusudi. Sema amina. Amen. Hey. Ambie yako alo. Ambie tena alo. Anasema kila lisilo haki. Yaani kuna kitu wacha nipate mfano. Pale ulifua sasa. Wema sasa tu. Pasipoti. Paka hiti. Soma kusikia. Soma kama nige alikuwa. Warumi 2 kwanza 14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria
wafanyapo kwa tabia zao iliyo ndani ya Torati, hawa wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hawa wameonyesha kazi ya Torati ili iliyoandikwa mioyoni mwao. Acha tu, hebu usikimbilie kitu imeandikwa wapi. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa ni kifanye. Biblia inasema kwamba yale Mungu amefanya ama yale yameandikwa hapa, haifiki hata bahari ilikuwa wino isingetosha. Sema amen. Amen yako ina afya. Bwana asifiwe. Nisikilize. Anasema wale ambao hawajawahi ambiwa habari za sheria, hawajawahi ambiwa habari za amri, wala Biblia hawaijui. Lakini wanapofanya kitu ambacho hakiendani, nafsi zao zinawaambia. Inaonyesha ni jinsi gani Torati ilivyohifadhiwa ndani ya mioyo yao, hata kama hawaijui. Yaani unapofanya misemo haki, unasikia dhamiri inakwambia hiyo sio sawa. Sema amina. Sasa nikupatie mfano mmoja rahisi. Unajua hata mtu akitaka msaada kwako, aidha anafungiwa nyumba ama mtoto wake hawezi kwenda shule ama pengine amelala hospitalini, na unajua kabisa huyu mtu anahitaji msaada wako, ukikosa kumsaidia mbinguni wewe. Ukitaka kujua, kasome kitabu cha Hanuku. Wacha tusome uone, tuseme amen. Mwenzako, hello. Unaona mtu amebeba mpaka kwa mkono.
alafu nikampatia 200. Anataka kupata kiambia no. Nenda. Maana haki yako ni hiyo pesa. Siseme amen. Labda niliambia tu hivyo kwa sababu ana njaa. Lakini kwa sababu nimebarikiwa sitalizuia huyu mtu ako na shida. Anahitaji msaada wangu. Nahitaji kufanya kilicho haki. Siseme amen. Yaani kuna mtu akipita kwako na mtu ukishinda kuvalisha. Ni dhambi. Wale kwa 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 inaandikwa wapi? Kwa mfano na pale inaandikwa ni pasa inaandikwa kufuta sehemu ya dhambi. Wewe mwenye kivuta ni ya kudhuru. Na hata Biblia inasema kwamba asio Biblia. Hiyo pange inaandikwa kuvutaji wa sigara na kudhuru afya. Na ukisoma kitabu cha First Corinthians 3:6 inasema mtu atakaye kuwa hekalu la Mungu ambalo ni wewe, Mungu ataribu mtu huyo. Sasa ukiweka sigara, wewe unaribu hekalu la Mungu. Lazima kuandikia mali sijana. Elewa watu. Siseme tena. Pige Yesu makofi mazuri. Matukano ni dhambi kumtukana mtu. Inasikitisha siku hizi mpaka watumishi wa sababu na madhabahu wanatukana watu. Na hata waokoto, na hata wajane. Ninawaombeni watoto wangu. Nawaombeni. Siku nyingine nisema hapa nimeruhusu mtu kutembea. Lakini tafika mahali niweke limit. Maana ikiwa tatembea kwa mtu kama huyo akuwekele mikono, aweke mikono juu yako, ataweka spirit nyingine. Utakuta tutembee pamoja. Kwa sababu ile spirit itakayojia ndani yako ni different. Ndio maana Biblia inaruhusu kuwekelewa mkono wa kila mtu. Hata kama anaongea mambo mazuri, hata kama kuna muujiza, unapaswa kuangalia matunda ya kinywa chake na matendo yake. Yakienda roho, usikubali mikono yake. Suseme tena. Maana anaweza kuwa ni mhubiri mzuri, lakini mbinguni haendi. Na mbinguni hakuna vile Mungu atamhurumia mtu ni wewe unampenda. Mungu hawezi. Mungu prisipake moja, sheria yake ni moja. Huko utaikia hivyo. Kwa hivyo hata usiye kusema kama mkoma na rusuku kutembea kila mahali sika mahali pa kutembea. Kuna makanisa mazuri ambayo yana maneno ya Mungu. Ukienda huko unasikia vizuri. Hata ukiniambia pasa nimetoka kwa fulani nasikia yes, kwa nani ametoka mahali pazuri. Hiyo ndiko nataka kama niwekewa. Maana kuna mahali taenda utatekwa tu. Watasema watu wote kuja ni mbele. Si nilikwambia kuna wakati nilikuwa nateseka na mtoto. Si ndiyo kwa Mungu ambaye anahubiri kwa TV na hubiri vizuri kabisa. Na anahubiri maneno mazuri. Kumbe kuna vitu vinavyokoga chini ya maji. Hapo unasema chini ya maji. Sema nina. Nikamwambia mke wangu tuende kwa yule mtu anaonekana anahubiri vizuri huyu. Sisi tunajua tunataka mahali pa qualify. Yaani tuangalie mpaka tufanye tasmini. Lakini tasmini ya TV ndio kudua haisaidi mtu. Tulipokwenda na mke wangu tukafika Sigavana tukaingia kwa church. Ile kuingia mimi nikamwambia mke wangu hapa ni kwa shetani. Nilisikia hapa no. Alafu kibaya zaidi akaja akasema watu wote wapange line. Alafu chenye kwa hiyo kanisa West Rock. Kila mtu yani mawatch pana wameka kila kona mbali West Rock. Sasa nikapiga hesabu hapa nitachomokana. Hapa lazima nitaikiwa mkono. Na nikashikwa mkono. Na unajua manabii uongo wanajua mambo yangu si kama wajui. Alinishika mkono akaniambia wewe una huduma kubwa sana lakini huduma yako ina vita vingi. Na ni kweli wakati ulikuwa unapiga shida mbaya. Anajua jinsi nilipasa, jinsi kwa nimebaki pasa. Lakini ndio mtu akasema umesema lakini wewe ni pepo tu. Suseme amen. Mambo mzake kwa leo. Kwa hivyo usije ukaenda mahali ukasikia mtu anakuambia mambo yako, ukadhani ni Mungu amekaa hapo. Hata shetani anakujua moja ni roho ya sasa. Sema amina. Amen. Endelea uko chini sana. Amen. Hapa umechoka nilimalizia hapo tuende nyumbani. Suseme amen. Itakusaidia elewa dhambi ni uasi wa maagizo ya Mungu. Na dhambi pia ni tendo unalotenda lisilokuwa haki. Soma kitabu cha Efesians chapter 6 verse 5. Usikie. Wengine wanarusha mpaka wafanye kazi wao mshahara zao. Na unajua kabisa hii pesa yako alipoteza siku alikusudia. Wacha nikupe siri. Nilipatia watu fulani gari yangu. Ile kubwa wakati ile ndio ndio ya kwanza ile mpaka star. Na nikapigwa hiyo gari nilikuwa nitakimbia hiyo gari hiyo na. Ana ndio hiyo ndugu yangu anakimbiza gari sana. Nisikilize. Nikapigwa simu kadogo ya mbele yanguka. Mimi nika Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu ni nzuri. Baada ya nikitaka kufikia gari mtu anataka aache kufikiria mambo ya gari. Ulizia hao watu. Nikauliza kuna mtu ameumia. Walisema nilipika mara kadhaa. Mimi ishe hiyo gari.
wakaniambia tuko wazima. Nikamwambia kama mimi wazima hiyo mambo mengine msijali. Walichokifanya wao hawataka walete ndege nyingine nione ndio watu mshindi gani. Nibebo ile tu. Lakini ukanibebo ukanipeleka wapi? Tanzania wakaanza kunipeleka gereji ili nisije nikaona maana kwenye akili zao walidhani ningeona ningeanguka chini. Mimi moyo wangu sijaika kwa vitu. Moyo wangu kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuja kunitawala kusia. Hakuna fedha itatawala. Hata niwe na dini na chochote kikiharibika sasa hivi kijo kinaharibika nasema kimeenda siwezi kuzitafuta. Mimi siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna mtu amenikusha pesa yangu. Siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna gari langu limeungua hata wanipige mali hapa sasa hivi niharibike I don't care. Ili mradi niko hai. Siwezi kufa kwa sababu ya ujinga. Tuseme amen. Mungu ndio pesa yangu. Na yeye afilisikaki. Ame mazako alo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Soma tusikie mtoto. Itasoma Waefeso 6 mstari wa 5. Enyi watumwa. Enyi watumwa. Watiini hao walio bwana zenu. Watiini hao walio bwana zenu. Kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Hiyo inamaanisha hata kama umeajiriwa kazi mahali. Usipotii aliyekuachia ni dhambi. Yaani kile unachotakiwa kufanya ukijua ni haki kwa bosi wako, usipokifanya ni dhambi. Maana sio haki, kila lisilo haki ni nini? Dhambi. Kumbuka tunajifunza ujumbe unasema dhambi ni nini? Sema amina. Kila lisilo haki ni dhambi. Namba 1 tumesema ni kukiuka maagizo ya Mungu, si ndio? Namba 2 tukasema kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo unafanya kazi kwa bosi, anakutuma nyama kilo moja unaenda kununua. Biko. Hii wa mama yetu anaijua sana wakati wameona wazee walikuwa mkono gani. Mzee ukiwa mkono gani? Anahakikisha anajenga chakula chako anaweka nyanya majiti watoto ndio hata pata. Na baba ndiye alinunua watoto wasikie raha. Anajua nini kufunika macho asione ungo na nyama kidogo. Kumbe ile ninyo. Unangojea mzee anakosa sufuria. Ananua vibakuli. Kwa hiyo mwanamke anakaa kwa nyumba hata kununua vibakuli kwa mshangao. Mwanamke mwelewa unaingia kwa nyumba na kukuta baleta sofa zetu, baleta ni bakuli, si ni kweli? Sema nina, lakini wewe unangojea kwa nako anunua na chukua na peleka kwa kaka zako. Kwa ndugu zako, zile pesa zake hizo unasubisha hela za ndugu zako. Watoto wa kaka zako. Na wakati watoto wa kaka zako wako na mikono kuna miguu, wafanye kazi. Ukianza kulegeza ndugu zako unawatumia pesa za wadau na waingia unawapelekea, unawafanya ndugu zako wawe maskini. Wache wawe na wana wapige kazi. Tuseme amen. Wakati umeelewa. Yaani kila mtu anaweza kuchukua kwa ndugu zako. Fanya kazi kwa ndugu zako. Unawafanya wao wachika wewe mwenyewe. Ndugu yako kwa mimi nina dada zangu wameolewa na mmoja tena anaona tajiri. Lakini akiniona kwake anaona Mungu. Amen. Maana siwezi kwenda kwa mtu kwenda kuomba. Si hata hiyo ataisikia. Basi asema kwa ubaya nimekuwa hesabu. Siwezi sema hivi. Dada yako ameolewa na tajiri, ende sasa nitakuwa nikitegemea yule shemeji yangu. Kwa kazi gani anategemea nduguye ufa masike? Piga kazi akiona kama ana uwezo kukusaidia, hata ujamuomba na kusaidia, si kweli? Sasa unakuwa na kaadabu fulani. Lakini kila saa nipe kazi. Ndio tuliona mkina mtu kwamba alioa sister na kaka yake. Mama ametoka ameenda kazini, anarudi alichokisikia kwa nyumba kashindwa ni mwanamke gani huko ndani. Kwenda kuchungulia akakuta ni ndugu yake. Ushoka. Bwana ameoa mtu na sister yake. Kwenda akili. Tuseme amen. Mambo mazao yenye kwenda huko kisikia. Kwa kwa ina ndio ni sana. Sisi ndio ndoka kwa hiyo. Na msonga. Haleluya. Sema amina. Kwa hivyo ni vizuri soma tusikie tuende. Ukiwa kufanya kazi mahali, zingatia kila ambacho unafanya kwa njia nzuri na kwa haki, na Mungu atakubless. Amen. Endelea kuje. Kwa hofu na kutetemeka. Kwa hofu na kutetemeka. Na kwa unyofu wa moyo. Tena nasema kwa unyofu, yaani wewe bosi wako, kwa hofu, kwa hofu, kwa unyofu, lakini si kwa sababu ya bosi. Endelea kuje nitakutafsiria vizuri. Kana kwamba unamtii Kristo. Sikiliza, kana kwamba unamtii nani? Kristo, sio bosi. Kwa hivyo hata ukifanya kazi kwa Mungu, fanya ukijua Bwana yako kuliko huyo Bwana yako kulai hapo ni Mungu. Sema amina. Kwa hivyo unapofanya kitu, fanya kwa ajili ya Mungu na fanya kilicho haki. Ukaufanya Mungu ni haki. Ndio maana Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme na nini? Na
Hebu muulize jirani yako, unajua hiyo haki ni nini? Tafuteni ufalme na nini? Wewe usomage kukikimbia. Tuendelee. Wala si kwa watumwa wa macho tu. Wala si kwa watumwa wa macho tu. Kama wajipendekezao kwa wanadamu. Kama wajipendekezao kwa wanadamu. Bali kama kwa watumwa Kristo. Kama kwa watumwa Kristo. Endelee. Ukitenda mpendezao Mungu kwa moyo. Ukitenda yani uwe unakiriwa, unatenda yanampendeza Mungu. Kwa nia njema. Kwa nia njema. Kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu. Unajua kuna mtu anaenda kazini anajibu kwa sababu bosi alisafiri. Kama anaambiwa auze nguo. Anauza shati 10. Anaenda na nguo zingine za bei rahisi zinafanana na zile. Anazirudisha hapo. Kwa hiyo kwa sababu mzigo ni ule ule. Sio haki. Bila tunakaribia. Hata niko basi yuko anafanyaga. Ama fanya hiyo jela. Wanafanya. Mimi naona mtu anasema mzigo pata, anauza mzigo anakubalia na customer. Anamfungia shati 100. Anamwambia wewe sema ndio kufungia 30. Alafu tutapatana huko. Anaona hizo kitu na simu. Wanaenda wagawana. Wewe hizo 30 utapata zako 15, hiyo pesa ya 15 umetumia. Inaendaga hivyo. Unaajiri mtu hujajenga anaanza kujenga. Anaagiza mtu atani. Sio haki. Tuendelee. Mkijua ya kuwa kila neno alitendalo mtu, kila neno alitendalo mtu hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa, kama ni mtumwa au kwamba ni mtu huru, ama ni mtu huru, nani akina Bwana, nani akina Bwana, watendeni wao hayo, watendeni hayo hayo, mkiacha kuwaongoja, mkiacha kuwatisha Mungu, mkiwachua ukimti akuwa yeye aliye juu Bwana wao. Ni Bwana wao. Na Mungu wenu mbinguni. Na Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu ni wa wote. Na wewe usitishe kwa takasi wako. Usisumbue. Usidhulumu. Usifanye mabaya. Mtatamani afurahi kama wewe. Mimi kujua kwa nini nasikia. Mama amekuja nyumbani, anakuta watoto wamewekwa kwenye friji wamekauka. Watu wanaanza kulaumu mimi. Kama hujalaumu mimi, jiulize kitu ambacho nafikia hapo watu wana roho ya kuua. Kuwa na roho ya kuua haifanyi hivi. Kuua si kitu rahisi. Mami ya nyako kuwa si kitu rahisi. Mtu mpaka fikiri kubeba watoto wako hapa hivi kwa friji. Ni kitu gani kimekuwa kimemfika? Labda alitamani kufanya kubwa zaidi ya hilo. Akaona mtu njia kusaidia kwa hilo. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini kujilipizia kisasi nayo ni dhambi. Hii nimeongea kwa sababu ya dunia. Sema amen. Lakini kwetu sisi tuliokoka, tunaponyanyaswa, tunapoteswa, tunaachia Mungu mwenye kutulipizia kisasi. Mpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri tena. Kitabu cha Warumi chapter 6 verse 23. Atumalizia mkombe. Soma kama ilivyoandikwa. Warumi 6:23. Nasema nini? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Tembe kiambia watu kutenda dhambi ni mauti. Hubiria jirani yako. Kuwa mlinzi wa mwenzako kanisani. Ukiona mwenzako anatenda dhambi, hata kama unataka kukopa pesa na kupatia pesa, unafanya kazi, usiogope kumwambia unachokifanya sio sawa. Sema amen. Kwa sababu wacha nikwambie. Kitabu cha First John, ningesahau hiyo andiko. Ingawa nilikuwa kwenye kipengele kingine, lakini siache usilijue. Wacha nikupatie ule kitabu cha First John chapter 5 verse 17. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 16. Kitabu cha dhambi ya mauti vile kuna nguvu. 5:16. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba. Na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hayo watendao dhambi isiyo ya mauti. Fanye ulize. Yaani kila mtu anatenda dhambi ya mauti hajajua mbele hiyo. Lakini yule ambaye anatenda ya mauti mbele, ya mauti tumesema ni makusudi. Mtu anayefanya makusudi ndiye ajue mwape.
mtu anakuja kwa wokovu leo akaanguka huyo mwombeni, maana bado hajasimama. Lakini mtu aliyekomaa ameelewa ukweli, ameelewa Mungu. Usijisumbue, take your time. Kuna watu wanahitaji msaada wa maombi yako. Sema amina. Si useme tena. Amen. Yesu, makofi mazuri. Ndio mwambie tu ndugu yako wewe usipotuku shauri yako. Kama utuka tu, kama ni kulipia utalipia mwenyewe huko. Mbinguni utaweza kuingia. Kwa sababu umetenda na maombi yako kwa ajili ya Mungu. Lakini pale shida utaipata. Sema amina. Amen. Simama. Nisuri Mungu kwa sababu ya maisha yako. Sawa.